Tuko ni ziko live.
30 more seconds to go before we start. Get ready. On the countdown of 5. On the countdown of 10. Richard, and we are live in 9, 8. Yeah. Uh-huh. On the countdown of 10, 9. Okay. Relax. Ready now? You are ready, guys? We are good to go? Okay, guys. Sawa. Proceed. Mimi nashukuru Mungu kwa leo.
Nawashukuru watu wa ABC na malawyers wangu kwa haki wametenda leo. Na nawashukuru sana kwa kazi nzuri. Kitu cha pili naweza sema ni watu wameongea vitu mingi kunihusu, wameongea mabaya kunihusu, lakini mimi si mtu wa kuongea mengi, mimi si mtu wa kuleta grudge. Mimi ni mtu wa kunyamaza na kusikia na kuongea less sana. Sasa na forgive hao watu wote wameongea kunihusu vibaya, na sasa tunataka tuende Kibra tuongee na wana Kibra, au ndo atadecide nani atakuwa kiongozi wao ama au ndo atakuwa mabosses wangu, na najua mambo itaenda poa tarehe 7 Novemba. Asanteni sana na mheshimiwa, karibu. Wana swali? Labda swali tuko kidogo tu. Swala la miaka imezua kuhamisha hasa kwa Kenya sasa sana. Labda uko tayari kuambiwa Kenya labda miaka yako wana hii swali ni la ticket. Niko na documents zote, niko na kila kitu, na hiyo si shida kwa sasa. Sasa hizi tumekuja kuongelea mambo ya certificate. Very good. Tumemaliza. Very good. Hapo kwa sasa. Okay. Well, on behalf of my colleagues and here our leaders, we just want to say justice has been done for our brother Mariga. Na sisi tunaamini ya kwamba siasa hii sio yetu sisi wanasiasa, ni ya watu wa Kibra. Na ushindi utakaopatikana itakuwa ni ya watu wa Kibra. Na mtumishi ambaye watakuchagua, watachagua kiongozi wao. Sisi tu kama chama ni kupatia support Mariga, lakini sisi sio yeye, na sisi sio ndio tunaomba kura. Yeye ndio mwomba kura, na yeye ndio akichaguliwa atatumikia watu wa Kibra. Kwa hivyo sisi support yetu is limited to what the party can do, but more important people are the people of Kibra. This election is not about anything else, it's about service to the people of Kibra, kama vile Mariga mwenyewe amesema. Na kwa hivyo tunaona kwamba tutaendelea kumpatia support kwa ajili yetu kuendelea mbele. Kwa hayo machache, Mungu awabariki na asanteni sana. Full fighter. Full fighter. Full fighter. Mariga. Mariga. Ladies and gentlemen, mimi ndio Hanwale. Full fighter. Ni furaha yangu kubwa sana kuwa hapa leo na kuwa witness wa a fair process, a fair decision by the IEBC. I want to request the competitors of McDonald Mariga to stop erecting imaginary obstacles in the way, to settle the matter, let the people of Kibra vote. The people who are now attempting to come up with the issue of age, again, let us inform you. The two ages at stake is age 18 and age 21. Mariga is over 18 and therefore he's free to vote. Mariga is over 21 and therefore is free to contest. Yes. End of story. Yes. Thank you. Point of correction. Point of correction. I think as a chairman of the campaign team and as a neighbor to Kibra constituency, we are indeed very happy by the ruling of IEBC, because that is what the law says. The law says that for you to contest for any position, you must be a registered voter. And IEBC has ruled today that Mariga's position in terms of registration is that he's a registered voter, and therefore he's eligible to buy and vote in any part of this country. And therefore, from here, we are proceeding to the Kibra's IEBC office, which is in the DC's office. We are just waiting for the communication from the retiring officer, and she has indicated that she will be calling us today so that we can present our papers again and issue us with the certificate, the clearance certificate from IEBC, so that Mariga can now proceed to campaign without any issue. On the other issues of court cases, we expect our opponents, just like they usually do, to try and erect roadblocks along the way, but those are the roadblocks that we will overcome them, and we expect them to do what they normally do against. They will bring the age of Mariga, it doesn't matter. Mariga doesn't look like a baby, and to us, Mariga is over 18 years, and doesn't matter. I saw someone say the
age and the ID and the certificates don't match. We are wondering, are they the ones who normally matches the IDs and the certificates? They don't care. It doesn't matter if the certificate of Mariga or Bombo or nursery school or class 8 or university, it doesn't matter. What matters is that for you to be a voter, you must be 18 years and above, which Mariga is 18 years above. So from here we are proceeding, ladies and gentlemen, to put our constituencies to campaign. Okay, one at a time. Madam, yes? Anasema lazima ni wakati wa kwanza.
sawa. Yeah. Check him out. Don't you have a problem?